Kwa majina naitwa Sabri Karim, ninasoma darasa la sita katika shule ya msingi Sokoine. Tumejifunza vitu mbalimbali siku ya leo na nimefurahi sana kujifunza vitu mbalimbali ambavyo ni mara ya kwanza kujifunza kwa undani zaidi kuliko mara zote ninavyojua. Maana yake unaweza ukajua drone ni kamera tu ya kurekodia vitu, ila kumbe ina matumizi mbalimbali.